Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tusimame. Na tuianze ibada hii ya siku ya leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Roho Mtakatifu, tunakushukuru mno kwa ajili ya uaminifu wako. Sante kwa namna ambavyo umeendelea kutupigania. Tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu wa leo ambao umetupa kukaa faraga na wewe. Asante kwa ajili ya kila mmoja, e Mungu. Baba limidiwe libarikiwe jina lako. Niseme nini mbele zako mfalme amani, bali tunanyenyekea chini ya mkono wako uliodari. Maana wewe ni Mungu unayetufanya tuishi mpaka saa hii. Ni Mungu unayetufanya tuendelee kupumua mpaka saa hii. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunaomba siku ya leo ukajifunue kwetu, ukajidhihirishe kwetu. Sema nasi kupitia neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ni muombe mtu mwenye gari namba T710 DUW, anahitajika kwenye gari T710 DUW, kuna jambo la kurekebisha. Tuimbe pamoja wimbo namba 283. Daima ni kupende
Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 9. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 9 mstari mmoja wa 13. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 9 mstari mmoja wa 11, sorry, wa 11. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 11. Na agano langu nitalidhibitisha nanyi, wala kila chenye mwili akitafutwa tena, kwa maana maji kwa maji ya gharika, wala akutakuwa tena na gharika, maana hayo baada ya hayo kuiharibu nchi. Nirudie, na agano langu nitalidhibitisha nanyi, wala kila chenye mwili akitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Bwana Yesu asante. Siku hii umeifanya nasi tunaifurahia na kuishangilia. Ni siku maalum tunayosimama kwa ajili ya nchi yetu, tukiungana na wenzetu ambao Bwana wanatufuatilia kwa njia ya mtandao mahali na mahali. Tunajiungamanisha kwenye madhabahu moja Bwana mahali hapa, ili Mungu tunapopaza sauti ukasikie kutoka mbinguni, na ukaisikie Bwana sauti ya wajoli wako, na Mungu ukaiponye nchi yetu. Asante kwa sababu ya nafasi uliotupa. Nitumie dakika hizi chache tunapoingia kwenye somo hili na maombi, Roho Mtakatifu katuongoze ipasavyo. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwamba siku ambayo tulikuwa tunaitamani ya kuomba kwa ajili ya nchi yetu ni leo. Na nimetangaza toka siku ile ya Ijumaa, nikatangaza siku ya Jumapili badani, nikatangaza siku ya Jumatatu na jana. Na namshukuru Mungu kwamba wewe umekuwa ni miongoni mwa wale ambao wataisema kwa ajili ya nchi yao. Okay. Bwana asifiwe. Nasema tena namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu ni miongoni mwa wachache waliochaguliwa kwa ajili ya kusimama panapo nafasi kuisemesha nchi kwa ajili ya janga tulilo nalo. Lakini si tu janga, lakini na mambo mengi ambayo yako yanayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Nimechagua mstari kwa sababu ndio mstari ambao ulitupa ufunuo kusimama siku ya leo. Tulipokuwa wiki iliyopita tunaangalia juu ya nguvu ya agano, ndipo tukakutana na huu mstari, jinsi ambavyo Mungu alipotangaza kwenye ule mlango wa 6 kitabu cha Mwanzo kwamba anagairi kwa nini alimuumba mwanadamu, na aliposema lile neno, na Biblia inatuambia ni kweli, Nuhu na familia yake ya watu 7 walipata neema, na baadhi ya viumbe cha kike na cha kiume waliingia kule safina. Na ukisoma kwenye mlango wa 8, ule mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka 22, jana pia tulipita pale, nikakwambia kwamba Nuhu alitoa sadaka, na Biblia inasema Mungu aliposikia ile harufu nzuri ya sadaka, ndipo akafungua moyo wake kwa Nuhu, akasema muda nchi idumupo, majira ya mavuno na majira ya kupanda na majira ya kuvuna, usiku na mchana havitakoma. Kilichomfanya Mungu afunue moyo wake kwa Nuhu ni kwa sababu ya madhabahu aliyoijenga, akatoa sadaka, akaweka agano na Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninakwambia nikakwambia kwamba lile agano halikuingia tu kwa familia ya Nuhu, lakini iligusa mpaka wanyama, iligusa mpaka vitu ambavyo kudhania kwamba lile agano lingeendelea lingeweza kwenda kufikia hivyo vitu. Na nikakwambia cha ajabu sana, hata mbu unayemkataa leo kwamba asikungate, kwenye agano alikuwepo. Ni baadhi ya wanyama ambao na wao waliambiwa waishi. Na ndiposa kwenye mlango wa 9 anafunua moyo wake zaidi kwamba nitalidhibitisha agano langu kati yako wewe na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitalidhibitisha agano langu kati ya ninyi, wala sitapiga tena kilicho hai. Tena hapa anasema mstari wa 11 kwamba hilo agano atalidhibitisha nasi. Tena anasema kila chenye mwili hakitafutwa tena. Yamesema hakitafutwa tena.
Nini kinasababisha mpaka Mungu anazungumza hivyo? Ni kwa sababu yuko mtu mmoja alienda kwenye madhabahu akaweka agano na yeye. Ni maana nikawaita ndugu zangu popote mtakapokuwa, hata na ninyi mnaotufuatilia kwenye mtandao, kwamba hebu tusimame kwenye nafasi ya Nuhu leo. Tusimame na sadaka tumwambie Mungu, iko gharika ambayo inatujia, isitufute tena, isifute tena Watanzania wenzetu, isifute tena dunia. Tusimame panapo nafasi. Nataka nikwambie, yawezekana maombi yetu leo yakaonekana ni kama mtu amechukua kikombe akamwaga maji baharini akidhani ameongezea, lakini nataka nikwambie kwenye ulimwengu wa roho tunaiongezea bahari kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe kanisa, haleluya. Tutakaposimama na maombi ya toba mahali hapa, kumwambia Mungu, ni sisi tuliofanya dhambi, sio wao, ni sisi tuliofanya dhambi, tunaomba uturehemu. Popote ulipo, popote Mtanzania alipo na anasikia, tusimame leo tumwambie Mungu, inatosha. Gharika hii inatosha. Haleluya. Haleluya. Kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 5, kama unaweza kufungua pale, kuna mistari natakamani tuisome pale kuhusu agano. Kwa nini leo tusimame hapa kwenye hii madhabahu? Ni kwa mujibu wa Zaburi ile ya 50. Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 anasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Alo, nasema tena alo. Anasema nikusanyieni, nami nimepiga mbiu, jamani nimewakusanya. Ninyi ni wacha Mungu wa Mungu ambao mmefanya agano na Mungu. Kanisa, haleluya. Hata na wewe unayenifuatilia umekusanywa, umefanywa agano na Mungu kwa njia ya dhabihu. Na ndio maana nikasema shika sadaka yako tusimame nayo leo. Kwa nini? Tumekusanywa tufanya agano na Mungu kwa njia ya dhabihu. Tutaomba, tutatoa sadaka kwamba Mungu maombi haya yafike kwenye kiti cha enzi, yafanyike manukato. Jina la Bwana libarikiwe. Na si tu kwamba tunaomba, hapana, tumebeba na sadaka, tunaweka agano na wewe kwamba ulidhibitishe gharika ikija ulikumbuke ile agano la tarehe ya leo. Haleluya. Haleluya. Kwamba tarehe 28, leo si tarehe 28 wapendwa, 28 mwezi wa 7 tulisimama leo tukasema gharika ni mwisho. Haleluya. Jana nilihubiri, wengine hawakusikia, nilisema hivi, tumechoka kubeba makosta kupeleka majeneza nyumbani kwenda kuzika. Tunataka sasa kosta hizo hizo tuziite ni familia moja, tunabeba baraka tunapeleka kwa wazazi. Haleluya. Badala ya makosta tubebe malori, tunabeba mabati, tunabeba simenti, tunabeba nini, material, tunaenda kuweka alama nyumbani, ishara ya baraka. Mungu ametubariki mjini na kijijini pia, atubariki kwa jina la Yesu. Sema amen. Nasema tena, sema amen. Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Cheki ule mstari wa 15, hiyo Zaburi ya 50. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Sogea mstari wa 23. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezae mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Haleluya. Tumalizie na huo mstari wa 6. Niliuruka makusudi turudi ule mstari wa 6. Wa 5 tulisoma, wa 6 tuusome. Kama una Biblia yako sema amen. Hebu tusome kwa sauti. 1, 2, 3. Hebu ongeza sauti kidogo hata kwa wale ambao hawana Biblia wasikie. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye hakimu. Na mimi natangaza kwenye hii madhabahu, tutakaposimama kwenye maombi, mbingu zitangaze haki ya Tanzania, zitangaze haki ya dunia, ya kwamba haki yetu ni uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Mungu asimame, hatuhukumu au hukumu juu ya teso hili linaloitwa corona.
kati yetu na hii corona. Mungu wa haki asimame, awe judgment wetu siku ya leo, ya kwamba corona wezi kumuonea tena mtoto wangu, wezi kuwaonea tena wa Tanzania, wezi kuwaonea tena wa mama wala wa baba. Ya tosha. Mungu awe judgment wetu leo katika maombi ya toba tutakayo simama siku ya leo. Tupungiane hewani kanisa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie leo tunai judgment, atatuhukumu leo kanisa. Haleluya. Na ujue Yesu akisimama kututetea sisi, sisi ni washindi hata kabla hatujasimama koti. Haleluya. Hata kabla hatujaandikiwa summons, sisi ni washindi. Na leo ahukumu. Mungu atuamulie kati ya hili gonjo na sisi siku ya leo. Kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili, ili tuingie kwenye maombi sasa. Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 ni mstari ambao mnaufahamu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Jambo la kwanza ni kunyenyekea. Haleluya. Haleluya. Ni kunyenyekea. Jambo la kwanza ni kunyenyekea. Kwa nini tunyenyekee? Kwa sababu, naomba unisikilize. Nilipokuwa kwenye maombi, Mungu aliniambia sentensi ngumu sana. Hello? Nilipokuwa kwenye maombi, Mungu aliniambia sentensi hii. Katikati ya kelele zote unazosikia kwenye mitandao hapa Tanzania na hata nje ya nchi, katikati ya hizo kelele iko sauti ya Mungu. Lipo jambo la Mungu linatakiwa litufikie sisi wanadamu. Halo? Narudia tena. Katikati ya hizo kelele unazosikia, katikati ya hivyo vitu unavyoviona, iko sauti ya Mungu inasema nasi. Unisikilize. Kwa sababu anajua adui hatuna utulivu, hatuwezi tukaisikia hiyo sauti. Ndio maana analeta mambo mengi. Na sisi hatujawa na utulivu wa kujua hili ni la Mungu au sio la Mungu. Yawezekana kabisa limekuja la Mungu lakini tumekuwa against nalo. Limekuja la Mungu lakini tunasema no, ibilisi usinidanganye. Lakini kwa sababu ndani yetu tulishavurugwa, tumeshavurugwa, hatuwezi tukaelewa cheupe ni kipi na cheusi ni kipi. Vyote tunaviona vyeusi, vyote tunaviona vyeupe. Kuna mtu ananielewa hapa? La Mungu lipo, alikosekani. Ujasoma maandiko anasema uovu ulipozidi nipo na neema ya Mungu ilikuwa nyingi. Katikati ya huo uovu hata na Mungu yupo. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Na ndio maana leo labidi tuendee mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunanyenyekea, tumetenda uovu. Kwa nini? Tumeisikiliza dunia badala ya kukusikiliza wewe ambaye una majibu yetu. Hata ulipoleta majibu hata na mimi niliyakataa. Leo tuko ndani ya wimbi la hofu, mashaka, wasiwasi. Yaani wewe kabla ugonjwa hujaja kwako ulishakufa. Kwa ukija unakuja tu kumalizia. Mungu akakwambia uwe jasiri, alishasema mtego wa hofu ya mwanadamu ni mtego wa ibilisi. Hapo hapo kwenye hofu anapata njia. Lakini umeendelea. Unisikilize. Tutaomba toba. Hata kama una hofu, omba toba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Kwamba iko hofu iliyoingia, iko hofu ambayo imeingia duniani. Ukisoma kwenye Samueli wa pili ule mlango wa 20 utaenda kusoma kwa 24 utaenda kusoma kwa muda wako 25. Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 25. Anza kidogo ile nani mlango wote wa 25 kwa usome. Ni habari za Daudi. Biblia inasema Israeli walifanya uovu wakati akiwa ni mfalme. Na walipofanya uovu, Mungu anatuma ujumbe kupitia nabii Gadi aende mpaka kwa Daudi mfalme. Anamwambia, Mungu anakuambia chagua mambo matatu. La kwanza, miaka mitatu ya njaa. La pili, ukimbizwe na maadui zako. Lakini jambo la tatu anakuambia tauni nchi nzima. Daudi anajibu nini? Anasema katika haya matatu ni ya heri niangukie mikononi mwa Mungu kuliko mikononi mwa mwanadamu.
Jina la Bwana libarikiwe. Aliposema ni aheri niangukie mikononi mwa Mungu kuliko mikononi mwa mwanadamu, tauni ilitandika siku tatu, walikufa watu 70,000, Biblia inasema. Na yule malaika mharibifu alisimama kwenye kiwanja cha Mwebusi mmoja anaitwa Arauna, akasimama pale, akaachilia mabaya. Biblia inasema akapiga kuanzia Dani paka Beersheba watu 70,000. Na walipokufa, alipoinua mkono auelekeze Yerusalemu, ndipo Mungu anamwambia legeza mkono wako. Alipolegeza ule mkono, Daudi anamwambia Mungu, kwa nini uwe watu 70,000 wakati mimi ndiye niliyetenda dhambi? Halo, Bwana asifiwe. Kwa nini? Ndipo nabii anamwambia inuka, kamjengee Mungu madhabahu katika kiwanja cha Mwebusi anaitwa Arauna, kajenge madhabahu yako pale. Mstari wa 25 anasemaje? Kitabu cha Samueli wa 2 mstari wa 25, alipojenga ile madhabahu, mlango wa 24 mstari wa 25, angalia kitu anasema. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Alipojenga madhabahu akatoa sadaka, Mungu akaridhia akasema tauni haitainuka tena. Na Mungu aridhie sadaka zetu leo. Na Mungu aridhie maombi yetu leo. Tauni hii inaitwa corona isiinuke tena. Amen. Amen. Tutaimba wimbo namba 418 na kuandaa kwa ajili ya maombi. Sijui kama kuna mtu amekosa hii bendera. Hebu kama unayo nyanyua juu. Kama hauna, ziko bendera hapo nje. Ziko bendera hapo nje, tunauza 2,200. Zimeisha? Mungu wangu. Haya, utakama uko na mwenzako utaishika. Na nataka tuishike kwa imani tulie naye Mungu. Amen. Amen. Nasema tena amen. Hata ukihitaji, kama unaomba hapa kwa imani, alafu kesho ukasema naitaka hiyo bendera, kesho unaletewa. Wangapi wanasema nilete hiyo bendera? Hii hapa. Ni nzuri, nimesema unaweza ukaifunga hata kama skafu. Kama unahitaji, unaweza ukaacha hata ila lako hapo au jina lako, alafu tukakuletea. Amen. Amen. Tunapoimba wimbo namba 418, fungu la mwisho tutasimama. Ni kuombe kwa jina la Yesu. Leo tutaomba ndani kuanzia sasa mpaka saa 8 kamili. Shika sadaka yako, shika na hii bendera. Wewe ukiona muda wako wa kurudi kazini umefika, uwe na amani. Naomba kikapu kikae hapa. Watu watakuja, utatoa sadaka yako, utaondoka. Lakini tunapoingia kwenye maombi ni mpaka nitakaposema amen, ambayo muda wetu utakuwa umeisha walisali moja. Hivyo hivyo na wenzetu ambao wanatufuatilia mahali na mahali. Lakini cha kwanza au ambacho tutasimama nacho leo ni toba. Mungu ameleta cha kwake, tumekikataa. Katikati ya hili wimbo, Mungu tunaomba likumbuke agano lako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona muda wako umeisha, unaweza ukatoa sadaka yako ukaenda. Usijali, hiyo hiyo ambayo umeomba, na sisi tutaendelea kuomba wale ambao tutapata nafasi paka saa 8 kamili. Tumwambie Mungu amen. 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 Tuimbe pamoja. Wimbo namba 418. Nimekombolewa na Yesu ali. Como mimi mwana wake kweli kukombolewa na furaha.
lugha kutamka kulionyesha pendo lake nimekuwa toto Sasa najifurahi isha katika neema yake kombolewa kombolewa na damu ya Yesu kombolewa Olewa Mimi mwana wake kweli Najua dhambi imewe Otayuni tayari kwangu Kitambo ataku a ili aliponiwe o kombolewa kombolewa a kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu kombo Nyoyo bendera juu na sadaka yako. Sema Bwana Yesu. Na kushukuru. Kwa neema hii. Ulionipa. Kusimama. Katika zamu. E Bwana. Nikiwakilisha. Maelfu. Na mamia. Ya Watanzania. Kwenye hii madhabahu. Ya Azania. Fronti. E Bwana. Ninaomba toba. Ninaomba rehema kwa ajili yangu. Wewe uliyesema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Yawezekana ni muda mrefu sijakutafuta wewe. Ila leo nimesimama kwenye madhabahu yako. Ninaomba toba. Ninaomba rehema kwa ajili yangu binafsi. Yawezekana sistahili kusimama kwenye madhabahu yako. Neema yako, neema yako inanitosha. Mchana wa leo ninaliinua taifa langu la Tanzania mikononi mwako. E Bwana, ninaomba toba juu ya uovu wowote uliotendeka kwa siri au kwa wazi. E Bwana, tumesikiliza kelele za dunia badala ya kusikiliza sauti yako. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Yawezekana ulisema nasi kwa njia ya watu, watumishi, viongozi au kwa njia ya ndoto, lakini tumeshupaza shingo. Yawezekana uovu tulio
utenda. Ndio maana umeachilia tauni iitwayo kwa corona, na inaangamiza Watanzania na dunia nzima. Tunasimama mchana wa leo, tunaomba toba, tunaomba rehema. Nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba. Ukisikia tu kusogea kwenye madhabahu kupiga magoti, wewe endelea. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana. Hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, nenda mbele za Bwana ukiwa chumbani, ukiwa kazini. Hebu lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Ni kwa toba peke yake tunaweza tukatoka kwenye hili janga. Ni kwa toba peke yake. Yeye ni Mungu anayesikia toba yetu. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Rapo popo koria ndarabasika. Nenda mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Yeye anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kumbuka ugonjwa ukiendelea, hatutakuwa na uhuru wa kuabudu. Hatutakuwa na uhuru wa kufanya kazi zetu. Hatutakuwa na uhuru wa kukusanyika tena. Nenda mbele za Bwana, lia kama vile hakuna Mtanzania mwingine anayeomba. Omba kama vile hakuna Mtanzania mwingine anayeomba. Rapo korianda rabasika, riko robo shakarabasika. Baba tuko mbele za uso wako. Baba tuko mbele za uso wako. Baba tuko mbele za uso wako. Tunaungana na mamia na maelfu wa Tanzania ambao wanaomba, e Bwana, tunaomba toba, e Mungu liye hai. Tunaomba toba, Elisha dai. Tunaomba toba, Mungu mwenye nguvu. Tumesikiliza dunia badala ya kukusikiliza wewe. Tunaomba toba, Mungu mwenye nguvu. Tunaomba toba, e Bwana. Tunaomba rehema, e mfalme amani. Tunatubu, e Mungu liye hai, juu ya uovu wote uliotendeka kwa siri au kwa wazi. Tunaomba toba, Elisha dai. Tunaomba toba, mfalme wa falme. Tunaomba toba, e Mungu mwenye nguvu. Tunaomba toba, e Roho Mtakatifu. Tunaomba toba, e Mungu mwenye nguvu. Utusamee Bwana, utusamee Elisha dai. Tumekuwa nao ni watu wa ovu. Tumekuwa watu wa kusikiliza zaidi dunia badala ya kusikiliza neno lako. Tunaomba toba, e Bwana. Tunaomba rehema, Elisha dai. Tunaomba toba, e Bwana. Tunaungana na Watanzania wenzetu. Baba, sikia kilio chetu, kama Daudi alivyosimama akasema, kwa nini unawaua hao wakati ni sisi tuliotenda dhambi? Ni sisi, e Bwana, tuliotenda dhambi. Baba, tunaomba toba. Tunaomba rehema, Elisha dai. Tunaomba toba, e Mungu liye hai. Tunaomba toba, mfalme amani. Yawezekana gharika imegucha ni kwa sababu ya uovu tulioufanya. Baba, tunatubu. Baba, tunatubu. Yesu, tunatubu. Baba, tunatubu. Utusamee Bwana, uturehemu Elisha dai, uturehemu mfalme amani, uturehemu Jehova Rafa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunalia mbele za uso wako. Angalia, e Mungu, wa mama na wa baba wanakufa. Angalia Bwana, kizazi chetu kinaangamia. Angalia, e Mungu, Baba, tunaangamia. Yesu, tunaomba, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu. Wewe ndio uliyesema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuacha njia zao mbaya, Baba, utasikia kutoka mbinguni, nawe utarehemu taifa letu, nawe utarehemu nchi yetu. Baba, tunalia mbele zako. Baba, tunalia mbele zako. Rapo korianda rabasika, rapo papapapa rindo ropo korianda rabasika. Baba, turehemu, e Bwana. Baba, turehemu, mfalme amani, uturehemu, e Mungu liye hai. Tumekuwa ni watumwa katika nchi yetu kwa sababu ya ugonjwa. Baba, tunainua taifa letu la Tanzania mikononi mwako Yesu, mikononi mwako Jehova. Baba, tunaibeba Tanzania, e Bwana, juu ya ugonjwa huu. Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Samee Bwana, samee mfalme amani, samee Mungu mwenye nguvu, samee Elisha dai, samee e Bwana, samee Mungu liye hai. Rapo korianda rabasika, rapo poporinda rabasika. Turehemu, e Mungu liye hai.
Turehemu Elishadai, turehemu Mungu mwenye nguvu, turehemu e Bwana, tumekutenda dhambi wewe peke yako, tumekutenda dhambi wewe peke yako. Yesu tunaomba toba, utusamee watoto wako, utusamee watoto wako, utusamee Elishadai, rapa pa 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 pa, rikoroposika, rapokorianda rabasika. Tunalia mbele zako e Bwana, tunalia mbele zako Elishadai, tunalia mbele zako e Bwana. Tunaigeukia madhabahu yako, tunaigeukia madhabahu yako, madhabahu iliyobeba hatima ya Watanzania, madhabahu ambayo imebeba hatima yetu, madhabahu ambayo imebeba hatima yetu e Bwana. Rapo popo popo riko ropo sikaraba shando ropo sika. Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, Yesu turehemu, Baba turehemu. Tuondolee igarika e Bwana, utuondolee igarika mfalme amani, utuondolee igarika Jehova Rafa. Rapo koriondoro posika, rapa pa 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 pa, rino robo sikiri andarabasaka. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu usikie ya maombi yetu, wewe Mungu sikia maombi yetu, wewe Mungu sikia maombi yetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu. Baba tunalia, Baba tunalia, tumebaki yatima, ndugu zetu wameangamia, tauni imewamaliza. Yesu tunaomba toba. Yawezekana ni kwa sababu ya uovu tulioutenda, wewe ukasema tubuni basi mrejee, ili zije nyakati za kumrudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Baba tunatubu, tunatubu Bwana kwenye madhabahu yako, tunatubu Yehova kwenye madhabahu yako. Wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayesikia. Na kwa sababu unasikia, ndio maana Mungu tumesimama hapa, ndio maana Mungu tumesimama hapa. Rapo popo popo rapa korianda rabasika. Sikia Bwana, sikia kutoka mbinguni, sikia ukaiponye nchi yetu, sikia Elishadai, sikia Bwana. Ni Watanzania wachache tulioko mahali hapa na wengine wanaotufuatilia, lakini Yesu unayesikia kilio cha watoto wako, unayesikia kilio cha watoto wetu e Bwana. Rapo korianda rabasika. Yawezekana kabisa sauti ilikuja kwa viongozi lakini hatukusikia, sauti ilikuja kwa njia ya viongozi wetu wa dini au wa serikali lakini hatukusikia. Baba sikia, Baba sikia, Baba sikia, Baba sikia, Baba sikia, Baba sikia. Rapa pa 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 rindoroposika, rapo korianda rabasika, rapo korianda rabasika, rikorobosha karabasika, rindorobo korianda rabasaka. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu tunakutazama, ni wewe Elishadai tunakutazama, ni wewe Mungu mwanzishaji wa maisha yetu, ni wewe Mungu mhitimishaji wa maisha yetu, ni wewe Yesu tunakutazama, ni wewe Elishadai tunakutazama siku zote za maisha yetu, ni wewe mfalme unayetusikia. Rapa pa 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 ripo kodi andarabasika, rapo kodi ondorobosika. Peke yako Bwana, peke yako Elishadai, peke yako mfalme amani, tunakutazama wewe, tunakutazama wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye amebeba majibu yetu, ni wewe Yesu umebeba, ni wewe Yesu umebeba, ni wewe Yesu umebeba majibu ya Tanzania, majibu ya Tanzania, majibu ya Tanzania. Ni wewe Yesu umebeba uhai wa Tanzania, ni wewe Yesu umebeba uhai wa Tanzania, ni wewe Yesu umebeba, ni wewe Yesu umebeba uhai wa Tanzania, uhai wa Tanzania. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana umebeba. Tukimbilie kwa nani ila ni kwako peke yako, ila ni kwako peke yako, ila ni kwako peke yako, ila ni kwako Yesu, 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 ila ni kwako Jehova, ila ni kwako mfalme, ila ni kwako mfalme amani. Rapa pa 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 riko robosika, raba shando robosika, rindo robokoria ndarabasika. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Rie rapo rapo rina rabasika. Ukasema nichagulieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na wewe, ili Mungu tunapofanya agano utusikie kama Nuhu. Sikia agano letu e Bwana,
Siki agano letu siku ya leo. Siki agano letu na wewe mfalme. Rapo koriondo robo sika. Rika rabashando robo sika. Rapo koriondo robo sika. Baba sikia kilio chetu. Baba sikia kilio chetu. Ni wewe Yesu tunakutazama. Ni wewe mfalme tunakulilia. Ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Unaitenda mambo makubwa. Ni wewe mfalme wa falme. Ni wewe Elisha Dai. Ni wewe Jehovah Rafa. Ni wewe Mungu mwenye nguvu. Sikia kilio chetu. Sikia kilio chetu. Sikia kilio chetu. Sikia kilio chetu. Tunakuinulia Tanzania. Tunakuinulia Tanzania. Tunakuinulia Tanzania. Tunakuinulia Tanzania. Tunakuinulia wa Tanzania. Tunakuinulia sifa zetu. Tunakuinulia midomo yetu. Sikia Bwana. Sikia Bwana. Sikia Bwana. Sikia Bwana. Sikia Bwana. Sikia Yesu. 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 Tunakuita Tanzania. Tunakuita katika mipaka ya Tanzania. Utuondole Bwana tauni. Utuondole mfalme amani. Utuondole e Mungu. Utuondole hii tauni ambayo inakula maisha yetu. Tumechoka kuzika. Tumechoka kulia. Tumechoka e Bwana. Tumechoka. Yatosha mfalme amani. Nyakati zetu za kuburudika. Baba tunazihitaji. Baba tunazihitaji kwa ajili ya Tanzania. Tunazihitaji kwa ajili ya dunia. Yesu sikia. Yesu sikia. Yesu sikia. Yesu sikia. Rapa pa pa pa. Rapo koriondo robosika. Rapo koriondo robosika. Rino robosaka. Baba sikia kilio chetu. Sikia kilio chetu Bwana. Na wa Tanzania kwa ujumla. Mahali popote tunapolia. Baba katika jina la Yesu. Arabo korianda rabasika. Usipotuponya, uhuru wa kuabudu utapotea. Usipotuponya, hatutasalimiana tena. Usipotuponya, Baba, hatutakumbatiana tena. Usipotuponya, Baba, hatutaona raha tena. Wewe uliyesema ya kwamba tutubu ili nyakati za kumrudishwa ziwepo. Yesu sikia. Baba sikia. Rapo rino ropo sika. Rapo korianda rabasika. Rino ropo korianda rabasika. Tuponye Bwana. Tuponye mfalme. Tuponye Elisha Dar. Tuponye Jehovah Rafa. Tuponye Mungu mwenye nguvu. Tuponye mfalme wa falme. Unaishi na kumiliki. Unaishi na kumiliki. Wewe unaisikia kilio chetu. Utuponye Bwana. Utuponye mfalme. Utuponye mfalme. Utuponye rapo. Rapa pa pa pa. Uchumi umeyumba. Baba hakuna tunachokifanya kinaenda kwa sababu nchi yetu imepigwa. Yesu, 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 tunalia mbele zako. Tunalia mbele zako. Utusikie Bwana, utusikie mfalme, utusikie Jehovah Rafa, utusikie Jehovah Nisi. Rapo koria, rapa papa, rapo poposi, rindo ropoko, rapa papa papa. Yesu sikia, Yesu sikia, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni. Sikia Bwana, mbingu ziwe wazi kwa ajili ya Watanzania, mbingu ziwe wazi kwa ajili ya Watanzania. Rapa papa papa, ripo popo. Yesu, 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 Yesu. Rapo popo, rindo robosika. Rapo koriondo robosika. Tunalia mbele zako Bwana. Tunalia mbele zako Elisha Dai. Tunalia mbele zako Bwana. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Nasema hatuna mwingine, hatuna kimbilio lingine, hatuna kimbilio lingine zaidi yako Bwana, zaidi yako Elisha Dai, zaidi yako mfalme amani, zaidi yako hatuna kimbilio lingine, hatuna msaada pengine, hatuna msaada pengine. Ndio maana machozi yanatutoka, ndio maana Bwana tumetenga muda huu, maana tunajua tumaini la kweli liko kwako Bwana, liko kwako Elisha Dai, liko kwako mfalme amani. Tumaini la kweli Yesu liko kwako, liko kwako, liko kwako, liko kwako, liko kwako. Yesu, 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 Yesu. Tusikie, tusikie wanaume na wanawake. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Elisha Dai, tuko
yako mbele zako falma amani. Rapa pa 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 pa. Rapo koriondoro posika. Rapa pa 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 pa. Tunalia mbele za uso wako. Tunalia mbele za uso wako. Tunalia mbele za uso wako. Tunalia mbele za uso wako Yesu. Baba tusikie. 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 Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Tunasimama kwenye nafasi, nafasi ya Daudi, nafasi ya Daudi. Utusikie Bwana kutoka mbinguni, utusikie Elisha Dai, utusikie mfalme amani, utusikie Jehova Rafa, utusikie Bwana. Tunasimama nafasi ya mtumishi wako Daudi, aliyesema sio wao waliotenda dhambi, ni sisi tuliotenda dhambi. Utusikie kutoka mbinguni, utusikie kutoka mbinguni, utusikie Bwana, mbingu zikafunguke kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa ajili ya mikoa ambayo hii tauni imeenea kule Kilimanjaro na Arusha, lakini pia Kigoma na maeneo mengine Bwana, na hapa Dar es Salaam. Baba pita, pita kwenye mipaka yetu Tanzania bara na visiwani. Baba tuko mbele za uso wako. Baba tuko mbele za uso wako. Rapo popo popo. Rapo korianda rabasika. Baba tusikie. Baba tusikie. Baba tusikie. Baba tusikie. Kutoka mbinguni ukatusikie Bwana, ukatusikie mfalme amani. Uturehemu maovu yetu, utusamee na maovu yetu, utusamee na dhambi zetu. Baba tusamee. Yesu tusamee. Ukatukumbuke tena, ukatukumbuke tena kwa mara hii, ukatukumbuke tena kwa mara hii, utukumbuke tena mfalme. Rapo popo po, rinda rabasika, rapo korianda rabasaka, riko robo shaka rabasika, rindo robo koriondo robosika, raba baba baba baba, rindo robo korianda rabasika. Tusikie Elisha Dai, tusikie mfalme amani, tusikie Mungu kutoka kwenye hii madhabahu, utusikie Bwana kutoka madhabahu ya Azania. Baba tuondolee hii corona, baba tuondolee hii tauni ambayo inapiga nchi yetu Bwana. Rapo koriondo robosika, baba ikomeshe hicho kirusi, kikomeshe katika miili yetu, ikomeshe Bwana kwa Tanzania, ikomeshe kwa dunia mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo. Tunalia kwa ajili ya mipaka ya Tanzania, tunalia kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunalia Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba sikia, baba sikia, Yesu sikia, baba sikia, kutoka patakatifu pako. Sikia Elisha Dai, sikia Elisha Dai. Rapo koriondorobosika, ziko nyakati za kuburudishwa kwetu ambazo zimeondoka, e Bwana, hizo nyakati za kuburudishwa kwetu zimeondoka. Elisha Dai, tunazihitaji tena, tunazihitaji tena, tunazihitaji tena, hizo nyakati ambazo ni za kuburudishwa tunazihitaji tena. Tanzania tunazihitaji tena, Tanzania tunazihitaji tena, tunazihitaji tena, taifa la Tanzania tunazihitaji tena, tunazihitaji tena Bwana, tunazihitaji tena, e taifa la Tanzania tunahitaji tena hizo nchi, hizo taarifa, hizo ya kwamba ziko taarifa za kupendeza, ziko taarifa za kupendeza, zenye furaha, za amani, za matumaini tena. Hizo taarifa tunazihitaji, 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 tunazihitaji. Tembelea Tanzania, tembelea mipaka, tembelea Bwana, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Tembea Bwana, tembea mfalme, tembea tukuone wewe, tembea tukuone wewe, tembea mfalme amani, na nguvu zako na uweza wako. Tembea Bwana tukuone, likumbuke agano lako, likumbuke agano lako, likumbuke agano lako, likumbuke agano lako, likumbuke agano lako Baba, kama ulivyokumbuka la Ibrahim, kama ulivyokumbuka la Nuhu, likumbuke agano lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, likumbuke agano lako tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rabo korianda rabasika, rabo korianda rabasaka. Jesus, Jesus, Jesus. Oh Yesu sikia. Yesu, Yesu, Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, hatuna tumaini lingine, hatuna tumaini lingine Yesu, hatuna tumaini lingine Jehova.
Kama unaweza ukasimama, simama tu. Kama unaweza ukasimama, simama tu. Rapo po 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 siki. Ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, sikia, sikia. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako juu. Kiti cha kocha rehe. Na kita sana. Magoti yangu, magoti napiga pa. Nisamewe, nisamewe. Imba Yesu, Yesu, Yesu. Tunaomba nisikie unapozuru. Unapozuru wengi. E Bwana usinipitie. Sema Bwana Yesu, na kikabidhi kinywa changu mikononi mwako. Wewe Yesu, linalonifaa kulisema niliseme, linalonifaa kunyamaza ninyamaze. Ee Mungu, ninakuomba katikati ya mawimbi haya, katikati ya kelele hizi, ninaomba neema ya kuisikia sauti yako, ya kusikia kilicho cha kwako. Hebu omba neema usikie sauti ya Mungu katikati ya haya unayopitia. Omba tu neema katikati ya magumu, katikati ya mawazo, katikati ya taarifa mbaya. Hebu mwambie Mungu, nipe neema ya kusikia la kwako. Mwambie tu Mungu, nipe neema ya kusikia kilicho cha kwako. Baba, tupe neema ya kusikia cha kwako. Maana unasema na sisi, lakini kwa sababu imekuwa ni ngumu, imekuwa ni kelele nyingi, tupe kusikia sauti yako. Tupe kusikia sauti yako. Tupe kusikia sauti yako. Katikati ya haya tunayopitia, katikati ya magumu tunayopitia, tupe kusikia sauti yako. Tupe kusikia cha kwako. Tupe kuelewa kile ambacho umetuletea Bwana. Tupe Mungu kusikia cha kwako. Tupe Yesu kusikia cha kwako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyanyua sadaka yako. Na hiyo bendera yako juu. Mungu liye hai, tumekuinulia sadaka hii kama Nuhu. Tunaileta Tanzania kama ilivyo mikononi mwako. Nuhu alitoa sadaka, ukaisikia. Sadaka yetu tunayokutolea isikie. Tunaweka agano jipya na wewe Mungu. Yesu, tunaweka agano. Kama Nuhu, kama Ibrahimu aliweka agano na wewe, ukalikumbuka, ukaokoa wana wa Israeli. Tena Nuhu aliweka agano na wewe, ukalikumbuka, ukaiponya nchi. Hukuipiga tena na korona, hukuipiga tena na tauni, hukuipiga tena na gharika. Yesu, sikia, tunapokuletea sadaka hii Baba, tunaileta Tanzania. Kumbuka agano letu katika madhabahu ya Azania, ya kwamba tulilia mbele zako, utuondolee tauni, utuondolee korona. Baba, tunakusi, kumbuka agano lako. Agano hili tunalokutolea leo liwe la milele.
liwe la milele. Hata kama kitakuja kizazi kingine kikafanya uovu, Baba ninaomba sikia agano letu tunalo kutolea leo, tunalo kuweka na wewe siku ya leo. Hata kama watoto wetu watatenda dhambi, Yesu angalia agano letu, ulikumbuke milele. Ukumbuke na kazi zetu, ukumbuke na biashara zetu, ukumbuke na ndoa zetu, ukumbuke na afya zetu, ukumbuke Yesu, ukumbuke. Uturudishie majira yetu, majira ya kusalimiana, majira ya kukumbatiana, majira ya kukaa pamoja. Uturejeshe Bwana, uturejeshe Mfalme, uturejeshe Yesu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba utaleta sadaka yako kwa sababu tuko wingi. Utaleta sadaka yako madhabahuni. Na nikutakie siku njema. Unapoenda kazini, tukutane tena Morning Glory kesho na lunch hour siku ya kesho kwa ushindi zaidi. Wakati huo tukiendelea kuimba ule wimbo, nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu, aliye nirehemia kwa bei ya mauti yake. Nimekuwa toto, kombolewa, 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 kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake. Nimekuwa toto wa kombolewa, kombolewa. Haleluya, kombolewa na damu ya Yesu.